Naitwa mchungaji Flora Joseph Kaguo. Ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuongea na ninyi waandishi wa habari. Lengo langu ni kuwajulisha kile ambacho kimejiri. Kile ambacho kimejiri mwezi huu wa 12 tunapofunga mwaka. Mwaka huu tunapo 2019 tunapofunga mwezi huu wa 12 tuna tukio muhimu sana. Tuna tukio ambalo kwetu sisi ni tukio kubwa na ni tukio muhimu. Tuna uzinduzi wa filamu ya Malkia Esther. Filamu ya Malkia Esther, iki kisa ni kisa ambacho kimetolewa kwenye Biblia na ni kisa ambacho kama vile kilivyoandikwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Esther tumekileta kwenye filamu. Na hii filamu inayo mafundisho, napenda kuita mafundisho kabambe. Itafundisha ina mafundisho muhimu kama matatu ambayo ningependa Watanzania waweze kujifunza na Watanzania waweze wengine wakumbushwe, maana walishafundishwa ila wakumbushwe. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mwanamke ambaye ni mzuri sana na pamoja na kiburi kwa mume wake ambaye tunamuita Malkia Vashti. Basi tutajifunza kwa njia ya filamu kwa namna ya pekee sana. Jambo la pili ni kuhusiana na mwanamke mwenye busara na heshima na kumcha Mungu aitwaye Malkia Esther. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana mambo ya utawala. Leo tumeona katika ofisi mbalimbali kwa nyanja mbalimbali pia kwenye siasa tumeona watu wakifanyiana visa, wakifanyiana hila. Lakini sasa tutajifunza kwa mfalme Asuelo pamoja na waziri wa ulinzi bwana Hamani. Tutajifunza vitu vingi ambavyo vitatusaidia sisi wa Tanzania kuiweka nchi yetu katika hali nzuri na katika hali bora ya uongozi. Uongozi bora katika kwenye familia na uongozi bora pia kwenye ofisi zozote. Iwe ni mambo ya ofisi binafsi ama ofisi za serikali ama utawala wa kanisani. Sisi sote tutajifunza kwa namna hiyo hapo. Na kabla sijaenda mbele sana, ninao wenzangu ambao ningependa kuwatambulisha kwenu. Upande huu ninaye mwenzangu, nitaomba ajitambulishe jina lake. Karibu uweze kujitambulisha. Kwa majina naitwa Pastor Adam Moses Mbise na ni mmoja wa ratibu katika uzinduzi huu wa filamu ya Malkia Esther, na tuko mahali hapa ili kwa ajili ya kuongea na Watanzania kuhusu uzinduzi wa siku ya kesho. Amen. Asante sana Pastor Mbise. Pia upande wangu mwingine ninaye bouncer hapa, ataweza kujitambulisha, ila usinielewe vibaya, sio bodyguard wangu kwa sababu tayari mimi na mabodyguard kibao, malaika wananilinda, ila ni bouncer. Karibu uweze kujitambulisha. Asante. Mimi naitwa Gaudens Jeremiah. Ni mratibu mkuu wa maandalizi ya uzinduzi wa hii filamu ya Malkia Esther ambayo tu yamebaki masaa machache sana kuizindua. Tunazindua kesho hapa kwenye viwanja vya Sabasaba na huu ukumbi mkubwa kabisa wa PTA. Ninachotamani kuambia Watanzania wasiache kufika siku ya kesho, na sisi kama kamati tumeweza kufanya maandalizi ya kutosha kabisa. Kila kitu kiko sawa sawa na ninawakaribisha. Tiketi kesho zitauzwa mlangoni, kuna vituo vyetu vya kuuza tiketi, lakini pia kesho pia mlangoni tiketi zitauzwa. Tena tiketi zetu tumefanya rafiki kabisa kwa sababu kuna VIP wataingia kwa 25,000, lakini pia kuna tiketi za kawaida watakazokata kwa shilingi 10,000, lakini pia tunaruhusu kuja na familia zao. Watoto tiketi zao zitakuwa ni shilingi 5,500. Katika hapa ukumbi wa PTA tiketi zitapatikana mlangoni. Muda tutaanza saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo Watanzania wote wa dini zote, makabila yote, ya tunawakaribisha waweze kufika mahali hapa kwenye ukumbi wa PTA. Asanteni sana. Amen. Ningependa kusisitiza jambo hili kidogo. Ukweli ni kwamba hapa kwetu Tanzania, si Tanzania tu, Afrika Mashariki, tuna watoto yatima wengi sana mitaani. Alafu tuna watoto ambao wamekosa walezi na tuna vituo vingi vya watoto yatima. Lakini tatizo lilianzia wapi? Kwa research yangu ndogo nikaja kugundua kwamba tatizo lilianzia kwenye ndoa. Ndoa ili baba na mama walipoanza kushindana,
baba na mama walipoanza kukorofishana, mara wakafika mahali wakapeana talaka, wakaachana. Baada hapo watoto wanaenda wengine kwa mjomba, wengine kwa shangazi. Kulingana na malezi walolelewa na wazazi wao, wanashindwa kustahimili kukaa kwa wajomba na shangazi. Na hatimaye vijana utakuta wanakimbilia mitaani, wanakimbilia barabarani, wanahangaika. Tatizo ni lilianza kwenye ndoa. Na ndio maana hii filamu itaweza kutusaidia kutukumbusha wanandoa kwamba mama anatakiwa aheshimu baba, mke aheshimu mume wake bila kujali uzuri alionao, bila kujali fedha alizo nazo, lakini achukue nafasi yake kuheshimu baba katika familia. Hiyo itatusaidia pia Watanzania kupunguza wimbi kubwa la watoto wa mitaani na watoto ambao ni yatima. Na pia tumeona shida kwenye familia nyingi. Mama hachukui nafasi yake, hawajibiki kama inavyotakikana. Kwa sisi wa Kristo tunasema kwamba mama lazima aombe kwa ajili ya baba, aombe kwa ajili ya familia yake. Lakini sasa unakuta wamama na sisi tumeacha kabisa shughuli ya kumtafuta Mungu. Na tunasababisha mabalaa.